Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inapatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 25 na pia katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri cha Biblia ya Kujibu, na katika siku ya leo utaweza kusikiza swali ambalo linasema kwamba amri 10 zimeandikwa wapi? Utakuwa naye mwinjilisi Andrew Haule pamoja na mtangazaji mwenzangu Kibaga Wilson. Lakini watufungulie matangazo kwa muda huu tena ni Magomeni SD Choir kutoka jijini Dar es Salaam. Wakija na kusema kwamba habari njema. Ninayotaji kwenye ufalme habari njema. Habari njema. Ninayotaji kwenye ufalme habari njema. Habari njema. Nitaja vitu vyote. Uchukue msalaba. Upeleke kwa Bwana Yesu habari njema. Njema. Habari njema. Ninalovazi kwenye ufalme. Ninalovazi kwenye ufalme. Nitaacha vitu. Nitaacha vitu. Asante sana Magomeni SD Choir, Mungu aweze kubariki. Karibu tena katika kipindi kizuri cha Biblia ya Kujibu. Ni huyu hapa mwinjilisti Andrew Haule akiwa naye mtangazaji Kibaga Wilson. Msikilizaji, ni siku nyingine tena ambapo wewe na mimi tunakutana katika kipindi kizuri cha Biblia Kujibu. Hii leo studioni utakuwa nami mtangazaji wako Kibaga Mwaipaja nikiwa msimamizi wa matangazo, na studio leo hii niko na mwinjilisti Andrew Haule ambaye tutakuwa pamoja katika kipindi cha Biblia Kujibu. Habari yako? Nzuri. Karibu sana katika studio zetu za AWR. Asante ndugu mtangazaji. Bila shaka watu wanatamani kusikia mengi katika kipindi hiki, na kama kinavyoitwa Biblia Kujibu, wengi wanatamani kujibiwa kutoka katika Biblia. Labda umejiandaje kwa upande wako kabla tujaanze? Mimi naamini kwamba swali lolote ambalo litakuwa limeulizwa na mpendwa msikilizaji litajibiwa kutoka katika Biblia. Asante sana. Msikilizaji, mwinjilisti amejiandaa vya kutosha, hivyo nikusia kwamba na wewe muandae na rafiki yako ili kuweza kupata majibu ya maswali ambayo mnakuwa umetuuliza kupitia kipindi kizuri cha Biblia Kujibu. Tafadhali endelea kwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Na msikilizaji, basi moja kwa moja katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, kama kinavyoitwa Biblia Kujibu, tuna maswali ambayo tuliyapokea kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao wanatutegea sikio kutoka sehemu mbalimbali. Na leo hii tutaweza kulijibu swali moja ambalo liliulizwa na msikilizaji kutoka kule Dodoma. Swali hili liliulizwa na mtu anaitwa John Ngumbi kutoka pale Chanene, Dodoma. Anauliza hivi kwamba, mbona nimesikia kwenye redio yenu kwamba kuna amri 10, ni wapi zimeandikwa? Na anasema, mbona Yesu alisema kuwa ziko amri 12? Hili ni swali ambalo John Ngumbi ameliuliza kutoka kule Chanene, Dodoma. Bila shaka atatamani kusikia mengi, maana anatamani kujua kutoka katika Biblia takatifu. Na kama nilivyosema, jina la kipindi linajua kwamba nini ambacho tutakijibu katika
siku hii ya leo. Nikukaribisha sana mwinjilisti kwa ajili ya kuweza kumjibu Johnny kila ambacho anatamani kusikia kutoka kwetu. Asante ndugu mtangazaji. Nimeshukuru kwa kunipatia nafasi ili niweze kujibu swali la rafiki yetu anayeitwa Johnny Ngumbi kutoka Chanene, Dodoma. Ndiyo. Kwanza kabisa nampongeza kuisikiliza redio yetu kwamba unasikiliza vizuri. Ni kweli katika baadhi ya matangazo yetu tumewahi kutangaza kwamba zipo amri 10 na ninaamini wewe ni msomi wa Biblia ndio maana pia umepata swali kutoka katika Biblia linalosema kwamba mbona kuna amri 12. Sielewi kama leo upo katika kusikiliza redio, lakini kama utakuwa upo katika kusikiliza redio, kwanza kabisa ninaamini kwamba ningependa nikusomee mahali ambapo tungeweza kuanzia swali lako ambalo linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo. Nadhani wewe bwana John Ngumbi swali lako linatoka katika kitabu kile cha Mathayo 22 fungu lile la 37 mpaka 40. Hapo ndipo ulipopata ili fungu ambalo kwa kweli Yesu alisema maneno hayo. Lakini basi leo tutatafakari ni kwa nini aliyasema maneno hayo. Katika Mathayo 22 fungu lile la 37 na kuendelea linasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote na manabii. Hapo najua kwamba bwana Ngumbi ndipo ulipopata swali lako. Kwa nini sasa Yesu anasema amri kuu ziko ngapi? Ziko mbili. Lakini basi Ngumbi, napenda tu kwamba kabla sijaanza kujibu swali lako uweze kupata picha kidogo tena. Ni Yesu huyo huyo, kuna mahali fulani pia alizungumza habari za amri 10 za Mungu. Na hizo, na hapo unaweza kupata katika kitabu kile cha Mathayo 19 fungu la 16 mpaka 19. Labda nipasome mahali hapo. Bila shaka. Asante sana. Anasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele, uzishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa usipoangalia utaona tayari Yesu anaanza kuzitaja zile amri 10. Lakini ni Yesu huyu huyu ndiye aliyesema kwamba katika amri hizi ziko amri kuu ngapi? Mbili. Na ninataka nikuambie kwamba amri 10 za Mungu ziko katika kitabu kile cha Kutoka. Kitabu kile cha Kutoka 20 fungu la kwanza na kuendelea. Na pale ukisoma panazungumza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa niseme tu kwamba amri hizi mbili ambazo umezitaja ni amri muhimu sana katika dunia hii. Dunia hii isipoenda na hizi amri 12, dunia itakuwa imeporomoka. Dunia itakuwa imeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu amri ya kwanza ile aliyosema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa tunaanza na ile amri ya kwanza ili tuweze kuifafanua vizuri. Mpendwa msikilizaji, katika amri ile ya kwanza kabisa ambayo Mungu anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hebu fikiria kwamba Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana kwamba kama kweli wewe unampenda Bwana Mungu wako, hutakuwa na miungu mingine unayotegemea katika maisha yako. Kwa mfano, kuna watu ambao wanategemea wanadamu kama mungu wao. Kwa mfano, wengine wanategemea waganga, akiwa na shida anaenda kwa mganga wa kienyeji,
akiwa na shida anampelekea wengine, hata wanaenda kwenye mibuyu mikubwa, miti mikubwa inayoitwa mibuyu au misitu minene, akifanya kwamba hapo ndipo anamtegemea Mungu wake. Halafu unajua mpendwa msikilizaji, ni hivi karibuni nilisoma gazeti kule Kenya, anasema kuna mtu mmoja anajiita Mungu, hata walitoa picha yake kwenye hilo gazeti, anajiita Mungu, na sikutegemea kwamba angekuwa na wafuasi, lakini ana wafuasi ambao wanamtegemea kama Mungu wao. Kwa hiyo hii amri inaposema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, inazidi kutukumbusha kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Lakini vile vile ukiendelea, amri ya pili inasema usijifanyizie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini au chini ya dunia, usijisujudie wala kuvitumikia. Hapo napo kuna mtego mkubwa. Mimi ninajaribu kukumbusha tu kwamba Mungu anasema usifanye mfano wa kitu chochote kilichoko duniani au wapi, mbinguni. Na unajua kule mbinguni yuko Mungu mwenyewe. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa haiwezekani ukafanya mfano sijui wa Mungu Baba, sijajua, Mungu Mwana yani Yesu mwenyewe, ama kitu chochote au malaika ukaanza kuvisujudia. Na hilo nalo usije ukafikiri kwamba linazungumzwa tu, wapo watu wanaofanya hivyo pia, kwamba wanaabudu vitu vya kuchonga. Mungu anasema usivisujudie vitu hivyo. Na kama kweli, narudi tena kwenye ile anayesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nguvu zako zote, ina maana kwamba kama kweli unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, hutakuwa na sanamu ya kuchonga. Hutachonga sanamu. Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mpendo wa msikilizaji, hapa ndipo kwenye maneno. Kulitaja bure jina la Bwana Mungu, watu wanafikiri ni kule kulitaja tu, yani kule kulitaja jina Bwana la Mungu. Lakini vile vile hata kujifanya wewe ni mtu wa Mungu halafu ukafanya kinyume na Mungu, ni kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Tabia yako na mwenendo wako unatakiwa useme wewe ni mtu wa Mungu na ufanye mambo yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako hakumaanishi tu kule kulitaja ovyo ovyo kama watu wanavyofikiria. Hata katika matendo yako na kujifanya wewe ni mtumishi wa Mungu, unalitaja bure jina la Mungu wakati wewe sio mtu wake. Lakini vile vile kuna amri ile ya nne ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Kwa maana siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa unaona, kumbe Mungu hapa nataka kutukumbusha kwamba yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na dunia na vyote vilivyomo. Na aliumba mbingu kwa siku sita. Lakini siku ya saba alipumzika, na Mungu mwenyewe alisema kwamba siku hiyo mtu asifanye kazi yoyote. Kwa hivyo mtu unapopumzika siku ya saba unakuwa unampenda Mungu wako kwa moyo wako wote. Ingawa sehemu hiyo, mpendwa msikilizaji, inaweza kuwa ni somo refu sana. Maana utaniuliza siku ya saba ni ipi? Na huenda ukasema ni Jumapili, au ukasema ni Ijumaa, ama ukasema ni Jumamosi. Hilo ni somo ambalo linajitegemea. Nataka leo uondoke na moja tu kwamba Mungu mwenyewe kwa nafsi yake mwenyewe alitamka kwamba siku ya saba upumzike. Kwa hiyo iko siku moja tu ambayo unapaswa kupumzika kwa juma, ukiwa unapumzika kwa ajili ya kujitoa wakfu kwa ajili ya tupumzike. Kwa hiyo katika hizi amri nne zote zinajumuishwa katika amri moja inayosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa akili zako zote. Naam, labda mwinjilisti umesema vitu vingi sana ambavyo naona vinalandana na vinamzungumzia Mungu. Na nikiangalia kwamba katika ulimwengu wetu wa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, sijui kwamba watu wanakuwa hawafahamu au wanafahamu wanafanya makusudi, lakini leo hii katika kipindi cha Biblia Kujibu tunatamani tujibiwe ili tuweze kuelewa vizuri kabisa. Uligusia swala la kujifanyia sanamu ya kuchonga, lakini pia ukagusia swala la kutaja bure jina la Bwana Mungu na ukagusia Sabato. Sasa mimi nataka tuwaweke bayana msikilizaji ambaye anatutegea sikio muda huu kwamba mtu anapoamua kutengeneza sanamu yake, na umeniambia kwamba kuna sanamu nyingi
kwa maelezo ambayo ulikuwa unayatoa kwa msikilizaji, kuna salamu nyingi ambazo mtu anajifanyia kwamba huyo mtu anakuwa hajui kwamba ni nini ambacho anapaswa kukiomba, kwamba haimjui Mungu, ndio maana anaamua kufanya sanamu ambayo yeye anaona kwake ndio itakayokuwa inamsaidia katika kupata ibada anayotaka. Na tunapokuwa tunamtaja Mungu, tunafahamu athari zake au tunataja tu kwamba ni jina la kawaida kama ambavyo mtu anaweza kaniita kwamba K anataja kwa kujisikia vile ambavyo anajisikia kwamba anaweza nikataja hili? Labda hili likoje na nini athari zake tunapofanya hivi? Pendo mtangazaji, kwanza kabisa napenda nikuambie kwamba madhehebu yote, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, wanafahamu kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Waislamu nawapenda sana sema Mungu ni mmoja. Na Wakristo nao wanasema Mungu ni mmoja. Na kwa kweli dini zote karibu zinasema Mungu ni mmoja. Sijajua wapagani wao wanasemaje, lakini ninalotaka kusema ni kwamba wale wote ambao wana msingi wa kumwabudu Mungu wanaamini kwamba yuko Mungu mmoja, na watu wote wanapaswa kumwabudu Mungu huyo. Na kama ndivyo, ina maana kwamba hupaswi kuwa na Mungu mwingine wa kujitengenezea, wa kuchonga, au kumtafuta mtu ukamfanya ni Mungu wako. Na hilo nimekupa mfano kwamba hata imetokea hivi karibuni, yuko Mungu kule katika nchi jirani ya Kenya ambao watu wanamwabudu. Sije ukadhani kwamba huyo mtu amekosa wafuasi. Wako watu ambao wanamtegemea, watu ambao wanaenda kwake wakijua kwamba yeye ni nani, ni Mungu. Sasa Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Kwa maana anataka kusema kwamba unapompenda Mungu utajua kwamba hayo yote hupaswi kuyafanya kama mwanadamu. Unapaswa kuyaweka kando ukimtegemea yeye kama ni Mungu muumbaji na ambaye anaweza kukupa msaada wakati wowote. Sasa katika yote hayo ambayo Mungu amesema, yanategemea kwamba mpende Mungu wako kama nafsi yako na kwa moyo wako wote. Nikushukuru kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Nimeuliza hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu anafanya kana kwamba Mungu hayupo. Labda sasa tuendelee kwa ajili ya majibu ya msikilizaji wetu ambaye alikuwa anauliza kwamba kuna amri mbili ambazo yeye anafahamu kwamba Yesu alizisema, na ulikuwa tayari unaendelea kutufafanulia zile amri 10 ambazo umezisoma katika kitabu cha Kutoka. Karibu. Asante sana mpendwa mtangazaji. Kitu ambacho ninapenda kusoma tena ni katika kitabu kile cha Warumi. Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi 13, Warumi 13 fungu lile la 9 na la mpaka la 10, mahali hapo panasomeka hivi: maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuisha katika amri, katika neno hili moja, kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa mara ya kwanza hapa tulikuwa tukizungumzia ile amri ya kwanza inayosema mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako. Umeona? Na ya pili yake inafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Umeona? Sasa unapozungumzia kumpenda jirani, maana yake hutafanya nini? Hutaua, hutamwibia jirani yako, hutamsemea nini? Uongo. Na utamheshimu baba yako na nani? Na mama yako, ndio jirani zako hao. Na hiyo inapatikana katika kile kitabu cha Warumi 13 fungu lile la 9 mpaka la 10. Na tena bahati nzuri yeye ametujumuisha moja kwa moja. Maana nikisoma pale anasemaje pale? Anasema katika fungu lile la 10, anasema maana kule kusema, fungu lile la 9 anasema maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hapa nadhani hakuna hata maswali. Maana unakuta kwamba hapa ameshataja amri zile zingine. Maana pale tulisoma zile amri, mpende jirani yako, mpende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, tulikasema ni amri ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya 4. Mpaka ya 4. Mm. Na sasa hivi mpende jirani yako inaanza ya 4 mpaka ya ngapi? Ya 10. Ndio inasema usizini, usiue, usifanyeje hivi na hivi. Anasema yote hiyo inawekwa katika amri moja. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji au Bwana John Ngumbi, utaona dhahiri kwamba unaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na mpende jirani yako kwa moyo wako wote, hapo wala hujakosea, manake unazungumzia amri zile ngapi? Amri zile 10. Lakini bado labda niongeze fungu lingine ambalo linatoka katika kitabu kile cha Yakobo 2 fungu lile la 10. Anasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya nini?
ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi, ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja nini? Umekuwa mvunja sheria. Kwa maana kumbe hizi amri zote, hata Yakobo anakazia zile zile amri kumi. Ambazo ndani yake kuna amri kuu ngapi? Mbili, mtangazaji. Naam. Nafikiri hata wewe umeelewa hili somo. Sana. Ndiyo. Na nilichojifunza hapo ni kwamba kwa maelezo ya John Ngumbi kutokana na swali lake, alipopitia katika hilo eneo la Mathayo 22 fungu la 37 mpaka 40, alipata ule mjumuiko wa mambo, ndio maana akakuta kuna amri ngapi? Kuna amri mbili. Lakini kumbe ndani ya hizo amri mbili kuna amri nne ambazo zinamlenga Mungu, ambazo tayari umekwisha kutueleza. Na amri mbili zingine, amri sita zingine zilizosalia zinajumuisha wanadamu wote. Na ndio maana ukatusomea hapo katika kitabu cha Kutoka, kuna mambo ya kuzini hapo, kuiba. Kwa hivyo Bwana Ngumbi ni kwambia tu ya kwamba uko sahihi, lakini kuna amri nyingine ambazo ni nyingi zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka kama ulivyo msikia mwinjilisti akituelezea. Na hizo zimegawanya katika makundi mawili, ndio maana kwa upande wako ukaona kwamba Yesu alisema ziko katika amri mbili. Lakini bila shaka kutokana na maelezo ambayo ameelezwa vizuri kabisa na mwinjilisti hapa, utakuwa umeelewa kabisa kwamba kuna amri kumi lakini ziko katika makundi mawili. Sivyo mwinjilisti? Hivyo ndivyo, sawa kabisa. Na kwa kufahamu hili ndugu Johnny, bila shaka utakuwa naona msaidia mtu ambaye hafahamu kufahamu kile ambacho wewe ulikuwa haukifahamu, ili hatimaye tunapojifunza tunawafundisha wenzetu ili kuweza kusaidiana katika safari ya kwenda mbinguni. Labda mpendwa mtangazaji. Naam. Kwa vile wewe mtangazaji baada ya mimi kufafanua namna hii umeelewa vizuri. Nimefurahi sana kwa sababu naamini kwamba umechukua nafasi ya msikilizaji, kwamba ataelewa vizuri kile ambacho nitaka kukiwakilisha. Kwamba katika zile amri kuu mbili ndizo amri kumi za Mungu. Naam. Naam. Labda tunapoelekea kumaliza kipindi hiki, una lipi la kumwambia msikilizaji ambaye alikuwa pamoja nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Biblia Kujibu, ambacho kimetupatia nafasi ya kuweza kufafanua amri kumi za Mungu kutokana na swali ambalo lilikuwa limeulizwa na ndugu John Ngumbi kutoka pale Chanene, Dodoma? Ninaamini kwamba mpendwa msikilizaji, kama kweli unampenda Yesu, naye katika kitabu kile cha Yohana 14 mstari ule wa 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Huu ndio ujumbe ambao nampa mpendwa msikilizaji. Nimefurahi sana. Kwa hiyo kwa kutokushika amri, ukishika moja, ukishika nyingine, na maana bado hujampenda kisawa sawa. Kwa hivyo msikilizaji, huo ndio ujumbe ambao anakuachia mwinjilisti Andrew Haule ambaye tuko pamoja naye katika kipindi cha Biblia Kujibu. Nikushukuru sana mpenzi msikilizaji kwa kutenga muda wako kuweza kusikiliza kipindi hiki kizuri ambacho kinatupa nafasi ya kuweza kuichambua Biblia kinaga ubaga, ili hatimaye maswali ambayo yanatutatiza tunakuwa tunapata majibu, kama ambavyo ndugu yetu John Ngumbi kutoka pale Dodoma ameweza kuelewa kwamba amri mbili ambazo alikuwa anazisema yeye, ambazo zimesemwa na Yesu, ni hizo amri kumi, lakini zilikuwa zimepangwa katika makundi mawili, kwamba katika kundi la kwanza zilikuwa zinamzungumzia Mungu, na katika amri ya kundi ya pili ambazo ni zile amri sita tayari zilikuwa ziko upande wa mwanadamu. Msikilizaji, asante sana kwa kuwa pamoja nami toka mwanzo wa kipindi cha Biblia Kujibu, na nikushukuru sana kwa kuwa umechagua kusikiliza idhaa Kiswahili ya Radio Adventista Ulimwenguni. Naitwa K. Wilson, nilikuwa sambamba kabisa na mwinjilisti ambaye aliweza kufafanua kwa upana kabisa swali hili la ndugu yetu John Ngumbi ambaye anaitwa Andrew J. Haule. Asante sana, tukutane siku nyingine. Asante. Yawezekana kuwa na maoni mbalimbali. Ukawa na changamoto, unaweza kuwasiliana nasi kupitia anwani hapa ifuatayo: Radio Adventista Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767506882 au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako, mjuli wako, Fan Mwanaotana, kutakia baraka za Bwana uweze kubarikiwa, na nimesema kwamba nimejenga kwake ni kutoka kwa waimbaji wa TM Music kutoka jijini Dar es Salaam. Uweze kubarikiwa. Je, unajenga nyumba kwenye mwamba au unajenga kwenye mchanga?
Bwana Yesu ndiye mwamba wa kale, hatabadilika hata milele. Japo watu wengine wamkataa, yupo kwa wote wamwaminio. Na dhoruba ikivuma, na mawimbi yakipiga, siogopi, nimejenga kwake Yesu mwamba wa kale. Japo mawimbi yaje na vimbunga, sitaogopa kwa kuwa ninaye Yesu. Kwani neno lake ni la hakika, imara kwa wote, ni la milele. Salabani, ali posema, nimemaliza kazi. Hukumu ya shetani ilikwisha. Salabani, ali posema, nimemaliza kazi. Hukumu ya shetani ilikwisha. Ni Bwana wa mabwana, ni Yesu. Mama wa wokovu, ni Yesu. Mchungaji mwema, ni Yesu. Yesu ameshinda kifo, ametukomboa. Wale wote wanaomwamini Yesu, aliwapa uwezo Yesu wa kumkanyaga mwovu shetani, hata pepo wale wabaya. Tutashinda tu, tutashinda tu, ni katika damu ya Yesu. Tutashinda tu, tutashinda tu, ni katika damu ya Yesu. Wale wote wanaomwamini Yesu, aliwapa uwezo Yesu wa kumkanyaga mwovu shetani, hata pepo wale wabaya.